Oh, dialect of KBC. Thank you very much. Your Excellency, there are so many former members of Parliament, I mean County Assembly. Everyone who I'm going to do? Very good. Asante sana. Last but not the least, Your Excellency, we have our permanent Secretary PS Kiburi, wa cooperative, mtoto wa kutoka njilani hapa. Your Excellency, mpuro wa utongea, Makarina mpatie asalimiane, asalimia Your Excellency. Mpatie iyo, nini, kipata sauti, alafu ni kuite. Mpatie ile dogo. Our Deputy President, our CS, Kingpin wetu, Mheshimiwa wetu Mporo wa Bori, wa Kristo tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tumefurahi sana kwa sababu tuko na mtoto wetu ambaye mmeweka karibu, mwenye ambaye alifanya mimi nitoroke hii serikali. Kwa sababu tuko karibu kurundi kwako. Kwa sababu ukisaa tupea nguvu kupitia kwa Meveka Lentore, tu anasikilia mtoto mnyonge kama huyu, nitakuwa huko nikifanya nini? Mimi niko huko kwa sababu ya kupinga serikali wakati iko na makosa. Serikali ikifanya vizuri tunaisifu. Sasa kama mmesema Meru no peo, na Deputy President akasimama akasema Meru iko na viongozi, mimi niko huko nikifanya nini? Mimi kazi yangu ni kuwakosoa. Saa ingine Mporo wa Bori aliambia mzee, aliniambia mimi natembea usiku. Hao wote wanajua. Akasema huyu mtu si mlemavu anatembea usiku. Kila mtu hata father akikuja anashikashika mguu. Sasa nikaenda kwa huyu mzee. Hiyo kastore tu ndio nilikuwa nataka kupeana. Huyu mzee akaita Mporo wa Bori. Akamwambia huyu ni nyanya yako. Wacha kumharibia atembee usiku. Baka leo sasa juu na sifu serikali. Na ile maswali yako yote siku, wengi wanajua mimi ndio upinga Mporo huku. Lakini siku hizi tumesema tutakuwa hivi kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie Medheka kwa sababu ya familia. Tutakuwa hivi tusikilie Ndoedhingia kwa sababu tuko pamoja. Nataka kusema hivi. Wengi walisikia pale pastor wakiniombea mimi. Kama kuna mtu pastor ako na shinda ya kuombea, apate shinda ingine, ni mimi. Kama nilipata accident na niko hivi na ninaongea, hata Mkombozi naongea moya, watu wananisikiza. Pastor yule ana familia, ataniombea mimi nifanyike nini kwa Mungu? Nikitoka hapa mimi labda kwenda mbinguni. Kwa hivyo ukweli yangu, Excellency, tutasimama na wewe. Na mimi ile nakuomba, wale watu wote wa Azimio, Meveka nilimpea barua, nilimwandikia message, sai ringtone ya simu yangu inalia wimbo ya Meveka. Iyawailia miaka yote. Makesi yote. Ile nilikuwa naye na Meveka, nilienda kotini, si nilitoa. Hakuniambia nitoe, Mheshimiwa Mporo wa Bori, semeji ndiye aliniambia, na nikaenda kotini, nikaitoa na nikaweka wimbo ambaye inalia Meveka Lentori. Asante. Ile kitu naomba ya walemavu sasa, hiyo ndio naongea. Ile kitu nakuomba kwa Azimio, sisi wengi tumeumia, tunaumia, na si ati hatukupendi. Ni wewe utatuita kama vile Kibaki aliita watu. Meveka yuko hapo atuite, akuitia watu wa Azimio, tukuambie kwa nini Mount Kenya hatuko pamoja. Wewe unavaa ukiongea, unafuata wilo cha zimekuzingira. Ukiongea kila mtu anasimama kama Kibaki. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Na mimi na Mporo tuko pamoja, lakini mama Kawera no. Asante sana. Bana Your Excellency watakuja tu. Sasa mimi naondoka, nataka nimkaribishe nichukue nafasi hii. Watu wa Mekindo ya Ntabaito boy babega. Tesa sawa. Kato kwa liorongo. Nchambete etu eje. Ibu miije.
Ete ya buwa rijena harwe. Tibo wa miringere kura. Buwa amekaria. Kabisa. Buwa amekaria nchambe loi. Abu ye mtu mweka buwa abu yankorone loi. Ibo kwa naponia mtu wankorone nchakapuru kabisa. Akaro ngamanande eta warikade Gachagua. Mutu wa ukweli. Na kama wale wataki ukweli, watajiweka watajiweka kamba. Ukweli lazima usemwe. Sasa nichukue nafasi hii.